Hali ya BBI naona inaenda vizuri. Na naona watu wameanza kuheshimiana na kujua kwamba hakuna mtu ambaye akona monopoli ya ideas ama monopoli ya ukweli katika Kenya hii. Lazima tusikilizane na tulikuwa tumekuja hapa kusikilizana na mimi naona hiyo safari imeenda vizuri. Kusema kweli hii ripoti ikakuwa na 65% ni kujaribu sana. Ya muhimu ni kwamba pahali ambapo imebaki lazima sisi zote kama Wakenya tukae chini na tukue na mjadala wa kuikosoa na kuirekebisha hiyo ripoti. Haikuletwa hapa ikuwe ni Biblia. Ililetwa hapa ndio tuweze kukaa chini na kuulizana maswali ni wapi tunaweza kupitia ndio tuweze kuwa na dokumenti mzuri. Umesikia Mheshimiwa Musalia akona maoni yake, Mheshimiwa William Ruto maoni yake, Mheshimiwa Kalonzo maoni yake, na hata mimi niko na maoni yangu. Bora tukue na kikao cha viongozi cha bunge, cha vyama, cha county assembly tuweze kukosoa hii document na ndio tuweze kupeleka kwa mwananchi wakati sisi wote tumekubaliana. Apart from you and a few people, it seems that it was more of rubber stamping because each and everyone was saying that we will support it. What happened is like now my colleagues, members of parliament, they were not invited. Hata mimi nikuja kwa mabavu, my friend. Sikuwa nimealikwa. Yeah. So kwa hivyo hii timu hii kelele yote ilikuwa imepangwa kutoka wakati wa kutuma allowance huko chini. So isikusubaisha sana. Ilipangwa maybe ilipangwa ikuwe ni wimbo kuja hapa namna hiyo. But that is not what we need. What we need is to have an intelligent discussion. Yeah? Because all of us represent people. Mimi lazima nikae chini na hiyo document na niulize watu wangu wa Katundu South hapa mnaona namna gani. Wakati tutakaa chini huko bunge tutarekebisha. Kwa hivyo kwa geti umesha ulisumbuliwa kuingia. Mlengo atangatanga kwa geti ulisumbuliwa kuingia. Mimi nisumbuliwa na nani, my friend? Kuna mchezo kama mlengo atangatanga kutoka hapa sasa ni huko. Acha nikwambie, kuna watu walikuwa wamekuja hapa na budget za kwenda kwa barabara kusema yes na no. Hii yote ni mambo ya pesa. Sisi kama Tanga tunasema tunataka tu kuwa na mjadala, turekebishe maneno, tutaenda kwa referendum without contest.